Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Mohamed Sam Obura kwa majina yangu. Lengo langu kuu ni kujaribu kuangazia timu mitaani, na nimeweza kujikita katika harakati ya kujaribu kuangalia ama kujaribu kuzingatia chimbuko la wachezaji wadogo. Na nimekuwa nikifanya hivi manake kuna mashirika kadha wa kadha ambayo nimeweza kuzuru na kujaribu kuangazia jinsi ambavyo soka inajaribu kukuzwa katika taifa letu la Kenya. Maana tunajua kwamba ili soka iweze kukua na Kenya kuwa katika rubaa za juu kisoka, lazima tuanze kukuza talanta za vijana kama bado wadogo. Na leo nimekita kambi katika mtaa wa Parklands hapa jijini Nairobi, na nitakuwa naungana na legend kwa jina la kizungu ama kwa lugha mkopo, legend Simon Sepe Mulama, mchezaji ambaye amechezea vilabu mbalimbali humu nchini, FC Leopard, Madhare, ameanzia soka yake katika shirika la Maisa, na ameweza kuanzisha shirika la kujaribu kukuza talanta za vijana wakiwa wadogo kuanzia umri wa miaka 4. Naam, nitakuwa naungana naye ili aweze kumsimulia labda ni msukumo upi ambao uliweza kumfanya ama uliweza kumsukuma ili kuanzisha shirika hili la soka na kuanza kukuza talanta za vijana wadogo hasa katika jimbo hili la Nairobi. Basi nifuate mwelekezo wangu wa hii leo, Ali Abdalla, itabidi uweze kunifuata ili niweze kuungana naye Simon Sepe Mulama aweze kutusimulia tu ni msukumo upi ambao uliweza kumsukuma na ni mambo yapi ambayo yanapatikana hapa katika Goan Gymkhana, shirika ambalo anatumia kujaribu kukuza talanta za vijana wadogo. Simon Sepe Mulama. Ila ila. Vipi wewe? Inakuaje mzee? Sawa, kamaliza. Aha, iko sawa. Kabisa. Karibu jo. Afya zaidi mtu wangu. Siku nyingi sana. Nakuaje? Tupo. Mara mwisho kuna na wewe ilikuwa katika uwanja wa Kapchoyoyo. Ndio ndio. Mkujaribu kukuza talanta za vijana wadogo wadogo. Mm. Na leo nimeweza kufuata hapa katika Gymkhana Parklands. Safi. Labda nini inaendelea hapa leo? Hapa ni Goan Gymkhana. Factory Road, maeneo ya Parklands. Tuendelea hapa, kuna activity, kuna training ya Soccer School Kenya. Soccer School Kenya ni academy ambayo iko imetengenezwa Nairobi, lakini hajitenga mtu yote. Mtu yote ambaye ana nafasi anaweza fika, huwa tunamkaribisha na kuja kufanya nasi mazoezi. Soccer School Kenya ilianza mwaka 2014. 13 mwisho tukiingia 14, na madhumuni kubwa kabisa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunajaribu ku develop talent the best way we can so that nchi iweze kupata wachezaji wazuri siku za usoni kwa vilabu vyetu na pia kwa timu ya taifa. Unaona, tusiwe na wanyama mmoja peke yake, tusiwe na Uliech mmoja, tusiwe na Jamal mmoja, tukue nao wengi. Kwa hivyo ndio ilikuwa nia yetu, tujaribu kupatia vijana nafasi ya kukuza vipaji, jambo la kwanza. Jambo la pili, wale ambao hawataki kuchukua football kama taaluma kama profession yao, wapati opportunity angalau tu ya kuinteract na wenzao, wa have fun, wafurahie, wacheze ball, washindane. Hiyo ndio raha ya mtoto wote bana. Mm. Na labda shirika lako hili linashirikisha watoto kuanzia umri upi hadi umri upi? Soccer School Kenya inashirikisha watoto kuanzia miaka 4 mpaka miaka 14-15. Sababu kubwa ya kufanya hivi kufikia miaka 15 ilikuwa kwamba wakati tulianza watoto wadogo ndio walikuwa wengi. Kwa hivyo wala jamaa wa vijana wa miaka 15 hawakuwa wengi sana. Kwa hivyo tunasema kwamba tuna specify sana, tuko specific sana, miaka 4 mpaka miaka 14-15. Baada ya kijana amefika pale, tumetengeneza arrangements na academy zingine. Mojawapo ni Liberty Academy, kwamba mtoto akifika miaka 15 na anaonesha ubora, tunamsukuma pale kama transition. Anapiga miaka yake miwili mitatu, kisha anaweza jiunga na ligi kuu, anaweza ingia kwa timu za taifa vijana chipukizi, anaweza enda nje kama kina Michael Olunga. Kwa hivyo hizo ndo age group tunadeal nazo. Tuzee Michael Olunga, tuna kwamba aliweza kuandikisha historia, manake Girona hawajaifunga hat-trick. Olunga mchezaji wa kwanza kutoka Kenya kufunga hat-trick. Labda mzungumzie vipi, manake najua kwamba mchezaji ambaye ametoka Liberty Academy. Ndio, Michael Olunga vile unavyosema ametoka Liberty Academy. Interaction yangu ya kwanza naye nilimuona akicheza akiwa Tusker, akacheza Thika, kisha akajiunga na Gor Mahia. Ule msimu ambao alijiunga na Gor Mahia ndio hapo basi sadfa tu ilikuwa kwamba timu ya taifa vijana wasiozidi umri wa miaka 23 ilikuwa inakusanywa. Kwa hivyo akawa ni mmoja wapo wachezaji chipukizi wale tunaita, alikuwa miaka 20-21 hapo. Alikuwa mmoja wapo wachezaji ambao tuliita tukajumuisha kwa kikosi
kuweza kutushirikisha katika mashindano ya qualifiers za Olympic qualifiers na AFCON na mambo kama hayo kwa under 23. So mara yangu sasa tuanze kuzungumza na kumwona kwa karibu akifanya mazoezi ni wakati ule akiwa kwa national youth team. Na mchezaji mzuri, alikuwa anaonyesha matumaini makubwa, alikuwa anaonyesha potential kubwa sana hata kwenye mazoezi, kwenye mechi za kirafiki tulienda kucheza Seychelles, alikuwa ndani, alicheza vizuri sana. Kenya ilipocheza na Botswana hapa tulipigwa magoli mengi kule, lakini hapa alipokuja akapiga magoli karibu tatu pia vile vile. Kwa hivyo hat-trick kwake si jambo geni. Ni mambo yalianza kitambo sana. Kabisa. Naam, na sepe bana. Najua kwamba shirika lako hili ni shirika ambalo linakuza talanta za vijana wadogo. Nilikosha kwamba vijana hawa wanakuja kuwa wakina Simon Mulama wa miaka za usoni na Dennis Ogiyo na Malia kwa siku za usoni. Labda hatufikia sasa hivi. Shirika lako hili majivunia nini? Kufikia sasa, kusema kweli, unajua nikupatie background kidogo tu. Soka School Kenya Academy tuko na program ambayo tuko na vijana ambao wanatoka mitaani, wengine kwa vitongoji duni, wengine kwa middle class, ambao hawawezi wakalipa kukuja kufanya mazoezi. Kuna wale ambao wanatoka kwa familia ambazo zinaweza zikalipa kufanya mazoezi, maanake uwanja lazima ulipiwe, lazima mipira inunuliwe. Kwa hivyo mojawapo ya program zetu za wale vijana ambao wanatoka mitaani ambao wako na ability lakini wana ugumu ya kulipa kufanya mazoezi, sisi huwapa nafasi kufanya nasi mazoezi. Tunajivunia manake wachezaji sita ambao tulianza nao mwaka 2014 wakiwa bado wanaingia miaka 12-13. Vijana sita tayari wamepata scholarships za kucheza mpira kwa sababu ya uwezo wao. Yaani mnakuja mnawanoa wakiwa class 5, class 6, wanapomaliza class 8, shule kama Kakamega, shule kama Upper Hill, shule kama Moi Forces Academy, wanakuja wanapata scholarships, wanawaambia tumeona ubora wenu, nyinyi wachezaji wazuri, mnaweza mkuja mkajiunga na shule, tutawalipia karo. Ushaona? Kwa hivyo ni baadhi ya mambo ambayo tunajivunia kwamba tumekuwa able kuproduce wachezaji ambao wanavutia shule, shule za upili. Na wanapatia fursa kama ambayo tuliwapatia wakiwa wadogo, sasa waweze kuendeleza elimu yao na vile vile wakijinoa kisoka. Na najua kwamba katika kila shirika ama katika kila organization jinsi ambavyo wanasema wazungu kwa kwa mkopo, huwa kuna changamoto ambazo labda huwa wanakumbana nazo. Labda wewe kama mchezaji mkongwe, wewe kama kocha, wewe kama mchanganuzi wa masala soka, labda changamoto ipi ambayo unakumbana nayo wakati ambapo unajaribu kunoa vijana makali uwanjani? Changamoto kubwa ambayo tunapatana nayo ni mambo ya equipment. Manake hawa ni vijana wadogo na mara nyingi unapata kwamba umri wao lazima kila mmoja akuwe na mpira wake anacheza nao. Ushaona? Kwa hivyo utapata idadi ya wachezaji 50, wachezaji 60, wakati mmoja mtakuwa na mipira 60, wakati mwingine utapata mipira inaenda ikiharibika, maana yake inatumiwa kila wakati. Kwa hivyo lazima mna replenish kila wakati, mnaongeza mipira, mnaongeza bibs kama hizi, mnaongeza nguo za mazoezi. Kwa hivyo mambo ya equipment sana huwa ni changamoto kubwa. Jambo la pili, unapata kwamba hatujaweza kupata njia nzuri kabisa, njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba hawa vijana tunapowanoa sisi kama nchi ama kama wakufunzi, angalau waweze kupata kama tournaments ama mashindano ya kushiriki, kwamba kila mwezi pengine mwisho wa mwezi kutakuwa na mahali vijana watakuwa wakicheza mechi tano au sita weekend moja, kisha wanakuja wananolewa wiki tatu, wiki nne, kisha mwezi ujao pia watakuwa mahali, watakuwa na akuja kuwa na mipangilio mizuri kama hiyo. Shirikisho imejaribu mwaka uliopita, kulikuwa na vijana wasiozidi umri wa miaka 13, 15 walikuwa na league zao, lakini hazijashika mizizi kabisa kuhakikisha kwamba wame involve hata academies kama hizi na timu nyingine nyingi. Unajua ilikuwa ni timu kidogo tu, haijepanuka sana, na sasa ufadhili ulipotoka kwenye shirikisho pia tuna wasiwasi kwamba wachezaji watakuwa kicheza wapi. Ni moja wapo changamoto kubwa kwamba mnafanya mazoezi lakini ile ku-compete inakuwa ni vigumu sana, maanake hakuna league structure nzuri ya kuhakikisha kwamba hawa wachezaji ama hizi teams zinakuwa accommodated ndani yake kuwapatia vijana nafasi ya kucompete. Ndio nini fanyike? Nini fanyike ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na tournaments kibao sana ambazo wachezaji hawa ama academy wanashiriki ili kujaribu kukuza talanta zao ama kujaribu kuonyesha ule ubabe wao katika nyanja hii ya soka? Jambo la kufanyika ambalo naweza shauri kuhakikisha kwamba hizi talent ama hizi academy zinaweza zikacompete kwenye ligi na mashindano mengine ni kuhakikisha kwamba, jambo la kwanza, wengi wanajisajili. Kama sisi tumesajiliwa na federation, unaona sisi ni affiliates of federation, so kuhakikisha kwamba kuna leagues ambazo zita accommodate academies kama hizi na timu nyingine, hata kama ni za mitaani, kama si academy ni vilabu, lakini vilabu vyenyewe vina vijana chipukizi, wanapatiwa leagues za kucompete. Sio lazima tuende mahali kama Kakamega
ushaona tunaweza sema kwamba academies ambazo ziko karibu Ziwani, Starehe hapo wakuwe na ligi yao. Academy ambazo ziko pande ya Dandora, Huruma, Jericho pakuwe na ligi. Kawangware, Kangemi, ushaona. Kwa hivyo tunaweza tukagawanya, tukaka divisions ndogo ndogo za ligi ambapo mambo ya logistics, mambo ya kusafiri, kurudi nyumbani haiwezi kwa vigumu sana kwa timu ama kwa wazazi. Ushaona, nafikiri kwamba hiyo itakuwa ni moja wapo mpangilio ambao itasaidia sana vijana kuweza kucompete kila wakati. Mnafanya mazoezi kisha mnaingia kwa competition. Mnafanya mazoezi kisha mnaingia kwa competition. Haswa sio kuingia kushinda, lakini tu ule ushindani kwamba kuna discipline fulani kwamba kuna opponent na kuna teammate. Tunacheza kwenda direction fulani, tunataka kushinda, malengo ni kupiga bao, kupiga goli. Unajua hizo ni habits nzuri ambazo tunaanza kuingiza kwa vijana wakiwa wadogo. Mwishowe bana tutakuja kuona matokeo bana. Na labda kuna mashindano yote ambayo umeweza kushiriki tangu mwaka 2014? Naam, tumeweza kwenda safari mara mbili. Tumeshindana international tournament mbili in Portugal. Kuna tournament kubwa sana inajiita Mundialito na Mundialito Cup ambayo tulienda mwaka 2013 na 2014. Tuliweza kushiriki kule Portugal Mundialito. Kuna academies nyingi na timu nyingi sana ambazo huja na ni nzuri za kutajika, Liverpool, Sevilla, Juventus, kila timu na academy zao ni tournament kubwa na imetajika sana ulimwenguni na pia bara Europa. Ndizo tournament ambazo tumeweza kushiriki. Mwaka huu pia tunataka kushiriki katika ile tournament. Tuna vijana tayari, tumeanza kutengeza vikosi, timu tofauti tofauti, vijana wasiozidi umri ya miaka 8 na miaka 10, 12 kisha 14. Tuna timu 4 au 5 tunataka kuhakikisha kwamba wameshiriki na wameshiriki vizuri kuja kuletea matokeo mazuri. Na sasa tutarajie nini katika shirika hili la kuza talanta vijana wadogo wadogo katika mtaa wa Parklands? La kutarajia kutoka kwa soccer school tutarajie makubwa. Maana yake hapa tuna wakufunzi wakuu wazuri. Kuna wachezaji ambao walikuwa zamani na wakatajika, wakaingia kwa class pia wakajifunza mambo ya coaching. Tunaye John Busolo ambaye hutufunzia magolkipa huwa hapa. Titus Mulama pia yuko hapa. Mimi mwenyewe niko hapa. Kuna wakati tumekuwa na Mohamed Fuaya ambaye amekuwa goalkeeper kutajika. Pia yeye amechukua course za training, za goalkeeper training amefanya, huja kutusaidia hapa. Kwa hivyo tunaangalia siku za usoni. Ligi ya Kenya ikiwa na wachezaji wengi ambao wamekuzwa kutoka hapa. Umeweza kuniambia kwamba shirika hili linajumuisha watoto kuanzia umri wa miaka 4. Naam. Labda kuna mzazi kule nje angependa kuleta mtoto wake katika shirika lako. Ni taratibu zipi anafaa kufuata? Kwanza tutarajie makubwa kutoka kwa soccer school. Tutarajie wachezaji wa ligi kuu, wachezaji wa timu za taifa, wachezaji wa ligi za kule nje bara ya Europa kutoka hapa miaka ijayo. Lakini ulivyouliza, jambo gani ambalo yeyote ambaye anataka kujiunga na soccer school, taratibu gani ambazo tafuata, ni rahisi sana. Tuko na website yetu soccerschoolkenya.co.ke, tuko kwa Facebook pia soccer school Kenya. Ingia kwa mitandao, kuna nambari zetu za simu ziko pale, kuna email address yetu pale, ni rahisi sana kutufikia. Tupigie simu ama tuandikie barua pale kwenye kwenye website yetu. Kuna form ya registration, unaandika jina, unatupatia address yako, tutakupata wapi na nambari ya simu, tutakurejeshea simu ama pia fuata tu maagizo pale kwenye zile form. Polepole sana, direction mpaka hapo uwanjani ziko pale pale kwenye website zetu. Kwa hivyo rahisi sana kutupata. La sivyo pia mimi mwenyewe utaweza nifikia kwa mitandao, Facebook page, Instagram niko ndani, Twitter. Labda tu hizo mitandao za kijamii watakupataje? Majina yangu Simon Mulama ama Mulama Simon, utanipata hapo ndani kwenye Facebook, Twitter, Instagram. Majina yangu official, majina yangu rasmi Simon Mulama, utanipata ndani. Nitumie rafa, nitumie ujumbe kama unataka kujiunga, mimi nitakupatia taratibu za kufuata. Na tumai kwamba itakuwa ni jambo la busara ama jambo la hikma kama angalau ningepata nafasi ya kuweza kuungana na wachezaji wenzako ama wachezaji ambao unajaribu kuwakuza hapa. Naam. Labda ujaribu tu kunielezea wakati ambapo mtoto anaingia ama mchezaji anaingia akiwa na umri wa miaka 4, anaanzia wapi, anaelekea wapi na hatimaye atakuwa wapi? Naam. Labda moja kwa moja zetu. Naam, tembee bana, twende pamoja. Naam, bila shaka. Sasa kwa ujumla una kama wachezaji wangapi? Kufikia sasa tumekuwa tukifanya kazi na vijana wengi, tumefika idadi nikiangalia kwa register ile na attendance tumefanya kuanzia tuanze zaidi ya watoto 200. Kwa sasa mwaka huu mwaka 2018 kuna wachezaji ambao wameshatuacha tayari kwa sababu wameenda shule za upili, wengine wamehama nchi, lakini kwa sasa unapata tuko na wachezaji 45 mpaka 50 kufikia sasa, tuna ndio mwaka umeanza. Naam. Na kwa mfano sio kama Jumamosi. Naam. Huwa idadi ya wachezaji wanu wangapi uwanjani? Jumamosi unapata vijana 40 uwanjani. Lakini wakati mwingine sababu unapata kwamba kuna jamaa ambao wametona kwenye mitandao, unapata kuna zile tunaita walk-ins, atakuja ataona wachezaji wanacheza, atakwambia nataka kusajili, nataka mchezaji aingie, unaushaona. Kwa hivyo
Overall utapata wachezaji 40, lakini pia utapata zaidi au wachache kidogo kulingana na majukumu pia ya shule, ya familia na wale ambao wanakuja kama wachezaji wapya. Naam, bila shaka tupo naye Simon Sepe Mlama, mchezaji mkongwe sana wa timu ya Harambee Stars, vile vile ameweza kuchezea timu ya AFC Leopards kabla kwenda kwa masomo kule Marekani. Naam. Labda tukianzia hapa. Naam. Hapa ni wale vijana wadogo. Kijana wako akija anajiunga hapa. Haswa tunafanya kazi na vijana kuanzia miaka 5, miaka 4, miaka 5 mpaka miaka 6. Kunaye ambaye unapata kwamba ndio amefika miaka 7, lakini ule uwezo bado haujafika kiwango kikubwa, kwa hivyo tunamfanya anatulia kidogo kabla hajajiunga na wenzake. Unaangalia kijana kama Timara, unaangalia Jimara Manzi, wote hawa miaka 5, miaka 6, miaka 4. Hapa ndipo wanapoanzia. Na unaona mkufunzi wao anafanya kazi nzuri sana kila wakati kuhakikisha kwamba wanapata fursa ya kuugusa mpira na kuupenda tu. Maanake hapa ndio introduction. Hapa ni introduction kabisa. Wapate interest ya mpira, wapate kupenda, na kila siku wanaambia mzazi nataka kurudi kwenye mazoezi. Kwa hivyo hapa ndipo mambo yote kwanza. Hapa ndio jiko tunaanza kupika hapa. Hapa ndipo chimbuko. Ndio chimbuko hapa sasa. Unajua interest inapatikana hapa. Hapa akikuja hapa na asipende soka, aizenda kokote, atarudi nyumbani weekend na ya mama sasa kwenda uwanjani. Kwa hivyo hapa hapa ndo tunahakisha kwamba wamekwama, wanapenda mpira, wanafurahia kuja, furahia kuja uwanjani. Mimi naitwa Shiraku Mo. Na labda wewe ni kocha wa under nini? Mimi ni kocha wa under 10, under 7, under 15, under 16. No, endelea na mazoezi hapa ya vijana wadogo. Na labda ni changamoto zipi ambazo unakumbana nao wakati ambapo unajaribu kukuza talanta za vijana wadogo? Maanake ni vijana ambao wana umri mdogo, kwanza umri wa miaka 4. Miaka 4, 5. Sasa inakuwa kwaje unajaribu kukuza talanta yao ya soka na ili waje wawe wachezaji tajika katika taifa letu la Kenya? Lazima tu kwanza tuwe marafiki nao, watusikize na tuelewe, ndio sasa tuanze kuwakuza. Kama una urafiki nao watakimbia, watatoroka, watakuogopa, na usiwe mkali. Na saa zingine kile wanataka kuwafanye, wacha wafanye kwanza, wakishachoka ndio waoneshe mambo yako. Otherwise ni ngumu sana ku deal nao saa zingine. Labda siri ya kufunzi hasa kwa watoto wadogo nini? Siri ya kufunzi ni urafiki. Uwe rafiki wao sana na usikize, wasikize kwanza. Wasikize kwanza, ukiwasikiza utafaulu. Na shukrani sana, na nitakuacha uendelee na mazoezi hasa ya vijana wadogo umri wa under 4 hapa, under 5. Naam, shukrani sana Simon Sepe Mlama. Nishaongea naye mkufunzi hapa. Na sasa mchezaji akishatoka hapa anaelekea wapi? Baada hapa tuna vijana wasiozidi umri ya miaka 8 tuseme. Kwa hivyo tunaangalia miaka 7, 8, 9 tunaanza kuingia katika kile kikundi. Hapa ni coach Moza, wakati mmoja amecheza na timu ya Intercontinental Hotel, amecheza na timu ya vijana chipukizi pia vile vile akikuzwa kutoka Ziwani Umeme, ambayo ilikuwa maarufu sana wakati ule, wakina Nathaniel Adefu wa timu ya utalii walikuwa natoka pale pale Umeme, marehemu Soja Charles Sanders walikuwa kikosi kimoja. Yeye ndio basi tunampatia majukumu ya kuweza kunoa vijana wanapofika miaka 7, miaka 8. Unatizama, unavotizama kidogo ni wakubwa kidogo kuliko wale wachezaji ama kile kikosi ambacho tumekuwa nacho pale mwanzo. Au angalau touch imeanza kukuja, wamekuwa nasi miaka miwili. Kuna wale wageni kama aliye na mpira yule Lian, ni mgeni hapa sasa. Kidogo ile introduction imekwisha, sasa tunaanza kukua na discipline ile ya mpira. Unajua ukiwa uwanjani unachukua mtindo muundo gani, unachukua shape gani unapopata mpira. Unajua direction ya kucheza ni ile moja, wala si kila mahali unakokwenda uwanjani. Mkiwa watu 8 uwanjani, sio kila wakati, si wote 8 mnarundika mahali pamoja, ila mnajaribu kutumia uwanja ile nafasi vizuri. Yaani ile discipline inaanza kuingia pole pole. Hatuilazimishi, lakini tunataka kuhakikisha kwamba yes there is fun but there is also direction ya play na discipline. Unaona? Na understand, lakini bado tuna insist mambo ya technique. Tunawaka nayo sana technique, ufundi wa kupiga mpira. Maanake ndio mambo yote. Ikiwa hauna ufundi mzuri wakati wote, pasi zako zitakuwa mbovu. Kwa pasi 10, 3 zitakuwa ziko sawa. Ushaona? Lakini tunataka kwa pasi 10, 9 zote sawa. Tunazungumzia kina Iniesta na kina Xavi. Ushaona? Na hao wachezaji wanaweza. Asmu wa ajtazu samaa.